Maximize your potential. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum Waislam. Lakini pia nyie wote ambao mnanitazama, nitake kusema tu amani iwe nanyi nyote. Lakini pia natamani aidha na wishi najua mtakuwa mnanitazama vizuri sana, mnaniona the way ambavyo niko ndani ya mwaka 2025 tulivyo shine. Na sasa niko Michael Bella Media. Kama mkiwa mnaniona hivi, mimi na enjoy sana hapo mlipo na mnavyonitazama. Niko na one of my brother wakubwa sana kwenye upande wa gospel, na natamani nipige nao story 2-3 kuhusiana na muziki na mambo mengine mengi sana. Bila shaka unajua kwamba kuna vitu vingi ambavyo vimeweza ku happen, na mimi natamani tupige story tuweze kuongea naye mambo mengi. Mimi naitwa Gamtu na Nusu, niko na Israeli Kyanga. Bwana Yesu asifiwe. Amina kiongozi. Mambo yako vipi? Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ni mwema, bado tunapambana na kazi zake. Safi sana. Kwanza natamani kukupongeza kwa jitihada zako, lakini pia kwa ushindi wa tuzo 2 mkupuo. Namshukuru Mungu kwa hilo, kwa sababu watu walifurahia, lakini pia tulifurahia wote kuhusiana na tuzo hizo. Lakini pia ni vitu vya kutupa juhudi za kufanya kazi. Focus, yani inaleta ile focus ya kazi. Inaleta focus ya kazi. Plani ni zipi baada ya tuzo? Sasa hivi tuseme ni kama tumeingia mwaka mwingine wa kuanza kuangalia nani anastahili kuwa nominee, nani hastahili. Plani zako ni zipi? Na tumeshaanza kuona kazi zako, umeanza kuachia jiwe moja zito lile la ndoa. Naamini kwamba Mungu atafanya kitu. Na nafasi zetu ni zile zile. Naamini hatuwezi tukatoka pale kwa sababu Mungu ndo katuweka. Kwa tunaamini Mungu katika yote atafanya. Yes. Na ni focus iko upande gani? Serious gospel sana ama focus itakuwa kote? Yani utabalance kazi. Lazima mimi na focus kote. Kwa sababu kichwa changu kina mambo mengi. Mwenzako nina vitu viwili na vibeba kwa mkupuo. Alafu kichwa kimoja kwa siwezi kaa sawa na mtu ambaye anafanya peke yake au watu ambao wanafanya peke yao. Kwa nina focus nyingi sana ambayo nazifanya. Kwa lazima nitangalia jinsi gani ya kufanya kupangilia mambo yangu vizuri. Yes. Serious gospel ilikuja vizuri sana kuanzia mwaka 2023 kama sijakosea. Ilikuwa ni ya moto sana. Baada ya kuachia ile kazi yake ya Nasubiri ambayo ilitambulisha Serious Gospel, watu wakaelewa kwamba kuna Serious Gospel. Lakini baadaye ili shut down. Ikawa imezima kidogo, watu wamefanyeje, wengine sijui waliolewa, wengine walienda wapi, lakini sasa hivi naona kama imekuja na nguvu kubwa. Natamani kujua, unadhani ili deserve kupata hii tuzo ambayo ilipata ya kundi bora la mwaka? Bila shaka ni yenyewe, si ndio? Au ni yenyewe ndio ilipata. Ni kwamba tu kwa heshima ya Serious Gospel ndo maana waliwapa tunzo. Kwa sababu katika makundi ambayo yana majina na yako viral na ambayo yameimarisha watu wengine kuanza makundi ni kwa sababu ya Serious Gospel. Kwa wengine wote wameanza kwa sababu Serious Gospel wamefanyaje? Wameanza. Kwa tunajivunia sana hilo kutoka kwa Mungu. Kwa naamini kila kitu kitakuwa sawa, hakuna kitakachoharibika. Sawa, nataka nirudie ile swali tena. Bila shaka utakuwa labda ulishe kulizwaga sehemu tofauti ambazo umekwenda kufanya vipindi. Changamoto ni zipi kufanya kazi na wale wanawake wengi? Yani ile ugumu wa kazi unakuwa wapi? Ugumu ni mwingi sana kutokana na unajua ni watu ambao wako tofauti na sisi wanaume. Hata katika safari ukiwa unaandaa safari na mwanamke, lazima kuna vitu utaona vinaenda kwa uzembe. Kwa kuna mapungufu machache sana ambayo yapo, lakini tunapambana nayo hivyo kutokana na ndivyo Mungu alivyowaumba, ndo mapungufu yao. Kwa lazima tuishi nao hivyo pia na kushauriana. Inatusaidia sana, lakini changamoto haziwezi zikatufanya tumwache Mungu. Tunapambana na kazi ya Mungu. Siku hadi siku unaendelea kuwa giant. Wakati umeanza kuimba zile kazi zako za mwanzoni, tuliona ulikuwa so giant zewe ambavyo uko, na sasa hivi unaendelea kuwa giant kiasi kwamba mimi nakuona hivi. Nashindwa kuelewa yani huyu jamaa anafanya kitu gani? Ni nini ambacho kiko hapa? Ni kwamba ndo mipango ya Mungu sasa, aidha ndo anaendelea bado kukua au bado ni mtoto mdogo? Yani nashindwa kuelewa niweke vipi. Mimi bado ni mtoto mdogo. Japokuwa umri wangu uko hivyo, lakini bado ni mtoto mdogo sana. Useme bado unakuwa, yani watu wategemea kuona tena unaweza ukaongezeka zaidi. Kukua tena sio. Sasa hivi ni kidogo ni kautu uzima kenyewe kameanza.
Sisi unajua kipindi kile bado tulikuwa tunajitafuta. Hata kwa sasa tuna at least ni lazima mwili ukae wastani. Sawa. Mwaka jana bwana, mwaka huu ndo zilianza kutangazwa tuzo za Nyumbani Gospel Award, lakini kwenye kutangazwa tuzo hizo kumekuwa na mambo mengi ambayo yameongeleka. Wengine walionyesha hali ya kususa tuzo, wengine walionyesha hali ya kutokupendezwa na the way ambavyo wale waendeshaji wa tuzo wanavyoendesha. Lakini pia nilikuwa nafuatilia baadhi ya interview ambazo walikuwa wanafanyiwa na media tofauti. Nilikuwa naona kabisa kuna hali ya ususwaji wa tuzo huko ndani yako. Hii imekaa vipi? Baadaye ulikuja kupata tuzo. Tunatamani kujua nini ambacho kilikuwa kinakufanya uonyeshe hali ya kutokuipenda, aidha kutokupenda, yani kushirikishwa kwenye tuzo. Labda nikiweka swali hilo litakuwa linaeleweka. Mimi mara nyingi sana kama kwa mantiki zangu mimi. Mantiki zangu mimi tuzo huwa zinipi muda sana kuziwaza. Muda sana kuziwaza. Mara nyingi sana wanawaza kufanya kazi tu. Watu wapate kazi ya Mungu, kazi wafikie kwa muda mwafaka. Sawa, tuzo zinaweza zikaja ni vizuri kwa sababu ya kutubidiisha. Lakini mawazo yangu waga yuko huko sana kwa sababu najua ninachokifanya. Yes. Maana wewe tuseme sasa mwaka jana watu wakawa wanakuuliza vipi na nini, unadhani mwaka huu utadeserve kuwa kama hivi ambavyo umekuwa, yani utakuwa msanii bora, utakuwa mwandishi bora ama vipi? Wakawa wanakuuliza, lakini maswali yalikuwa different kidogo. Nafikiri kana kwamba maswali yale nilikuwa nayajibu kama hivi ninavyoyajibu hivi. Na maana kwamba tuzo ni kitu cha thamani. Kina usamani wake kwa sababu mtu akikuletea tunzo au akikufanyia kitu kama surprise kina usamani wake, na maana wanakujali na wanathamini huduma yako. Lakini katika kuthamini huduma yako, mimi sitakaji kuweka ile tunzo ndio ije ni disturb nikose kufanya mambo mengine. Na maana naamini tunzo ni kitu cha kawaida. Kinaweza kikaja nikampa mwanangu akavunja, yakaishia hapo. Unaona? Ni lazima ni focus tu na kazi ya Mungu, watu wapate injili, kazi wafikie kwa muda mwafaka. Tunzo ni vitu vya baadaye. Yes. Sasa bwana, mimi nilikuwa mle ndani kwenye tuzo na ilitangazwa kwamba Tole Mokanya ilikuwa ni best collaboration of the year. Akaja kuchukua tuzo Mr. Lomas. Sasa baadaye nasikia sijui kuna utata uliendelea kwamba ile tuzo Mr. Lomas alikuwa anataka iwe ya kwake. Hizi story pia zilikuwa vipi? Lomas hakutaka tuzo hiyo ya kwake, ila nilimtuma yeye haende aniwakilishe kwa njia ile. Kwa sababu nilipata dharura kidogo, kwa sababu kuna watu wengine niliwatuma waende wachukue hizo tunzo ambazo zilikuwa zinanihusu mimi, lakini nilipata na dharura, nikawa nimetuma wajumbe wangu wakaenda wakafanya, kwa sababu majukumu ni mengi sana. Unajua nina familia za chini, lakini sio wewe uliyesema. Lakini kuna stories za chini watu sasa kwamba Lomas na yeye anataka kwa, yani kwamba zile kipengele cha collaboration basi zingetoka tuzo mbili, aliyeshirikishwa na aliyeshiriki wote wapate tuzo. Unajua uwezo watu hawakosi neno la kusema au kitu cha kusema. Kwa waache watu waseme, lakini ukweli tunao sisi. Yes. Kwa sasa hivi mwaka huu tumeanza kuhesabu kazi yako ya kwanza ambayo ni ile ya ndoa. Tumeona kabisa ile ni bonge moja la kazi kubwa sana, na tunaona kabisa kama ndo style hii watu watenda nayo, basi mwisho wa siku huko mbele watu watabarikiwa sana. Lakini huko kwenye masuala ya tuzo mambo yanaweza yakaenda kukaa vizuri sana. Natamani kujua, natamani kusikia kutoka kwako nini ambacho kilikufanya aidha nyimbo za ndoa, nini ambacho umewiwa na nini kuandika nyimbo za ndoa kwa kipindi hichi hapa? Ni kwamba tu mara nyingi sana mimi huwa nakaa chini kuandika na huwa naangalia nyakati zikoje. Kwa sababu kipindi hichi kiukweli watu wanaoa sana. Na ninajua mashabiki wanataka nini na watu wa Mungu wanataka nini. Nikakaa chini nikafikiri hilo, Mungu akawa amenipa maneno mazuri ya kushawishi, lakini tuwaaminishe watu tunakuja kwa kishindo kikubwa. Kama kazi ile unaisikia ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Hiyo tuiongee kwa herufi kubwa, ni kwamba tunakuja kwa kishindo kikubwa. Kwa kishindo kikubwa. Ina maana kwamba hatufanyi kazi za kusikika na baadhi ya watu. Tunafanya kazi za kwenda kimataifa. Sasa bwana, kuna kitu kama akijakaa poa hivi. Unajua Serious Gospel ile ni kundi. Sio lebo. Sawa? Na ninavyojua lebo wanaweza kuimba watu wawili
anaweza kuimba mtu mmoja, lakini kazi ikapostiwa kwenye platform ile ile moja, ama ikapostiwa kwenye platform digital platforms za msanii. Natamani kujua kwa nini mmeimba wawili na sio kundi zima la Serious Gospel? Unajua sisi Serious Gospel kwanza tulifunza watu wetu kuwa na hali ya kuridhika. Na maana kwamba kuna wimbo tunaweza tukaimba watu wawili, wengine wote tukaimba vitikio. Hilo yani hicho ni kitu cha kawaida sana Serious Gospel. Na ndio mfumo ambao tuko nao. So unaona hata sasa tunaandaa albamu. Kuna albamu kubwa sana ambayo inakuja hapa Blaza, sijui kama kambi itakuwaje hii. Ila mpasue sasa Nyarugusu, watu wajue waamini kwamba Serious Gospel ni moto. Serious Gospel ni mama mlezi. Okay, yes. Pia ni baba mlezi. Naamini Mungu atafanya kitu. Serious Gospel ni mama mlezi. Tena ni baba mlezi. Kwa hiyo sio baba wa kambo, yeah, mlezi. Ni baba mlezi. Sasa umesema watu wana tabia, mmefundishana kule kuwa na hali ya kuridhika. Yeah. Ikitokea kwamba bwana wale watu bwana wanaendaje kuimba wawili, unajua hata kama kuna watu mmeshafundishwa kama bwana tunatakiwa tu tunaridhika na hali, kuna mwingine lazima atakuwa anaonyesha ile hali ya kutokupendezwa na kile ambacho kinafanyika pale. Wewe kama kiongozi unadhani nini ambacho kinafanyika sasa hapo? Baada ya kugundua kwamba kuna mifumo nimeitengeneza na tumeitengeneza na uongozi wa Serious. Kana kwamba kuna nyimbo watu fulani wanaweza wakaimba. Lakini wimbo mwingine hawa watu waweza wakaimba na wenyewe watatulia, wengine wanaimba. Kuna mifumo fulani tumewatengenezea kwa ajili ya kuwapa watu nafasi. Unajua kipindi kile tulikuwa tunaimba wimbo mmoja na dakika 7-8. Sasa watu sasa hivi wanataka kusikia nyimbo fupi ambazo zina ujumbe mzuri, maneno mazuri. Kama kuna watu wawili watatu wameimba finish. Lakini mnapambana sana wase. Asante sana. Sawa, tumalize na hii kazi ya mwisho. Video inatoka lini? Ama bado mjafikiria kuhusiana na swala la video, kwa sababu umesema mnaandaa album? Video ni soon. Kwa msaada wa Mungu nafikiri kila kitu kitakuwa sawa kabisa. Hamtaki kulaza damu? Hamna. Nani mkali? Nani ambaye unamkubali sana wewe kati ya Tolo Pro na Zixi? Wache unafiki. Guys, hatutaki unafiki. Yaani kwenye kazi za Mungu hatutaki unafiki. Huyu amekosea na anaambiwa kabisa, hata kanisani mtu amepana mimba wanamtenga. Si ndio? Anapigwa nje, hawataki unafiki. Yaani wewe bana, wewe unajua lazima utakuwa na mtu mmoja unampenda. Wote mimi nawapenda. Unayemkubali sana kwenye kazi? Wote nawakubali. Sawa, na kwenye comment kule YouTube unaona nani anakuwa na comment za kwamba anafanya kazi ambazo zina quality kubwa sana? Wote wako vizuri kutokana na comment zao. Jamani, huyu jamaa wewe unatukimbiza. Mara nyingi mimi nakukuta hapa kwa Alex. It means no mtu ambaye unamkubali sana. Kwa upande wa madirector, nani acha tu ule unafiki. Unapokaa hivyo utakuwa basi unaenda kumsifia mtu, jamaa unafanya kazi nzuri, alafu kienda nyumbani unasema Tolo Pro ndo noma au Zixi ndo noma. Mimi naamini wote wako sawa. Na wote wananifaa kufanya nao kazi. Basi sawa, tumalize neno la mwisho kuhusiana na kazi, lakini pia hiyo albamu ambayo inakuja. Blaza, albamu ni ya moto. Albamu ni ya moto, lazima Mungu atukuke. Watu watupe macho, watu angalie, wazunguke kwenye platform zote. Tufanye kazi. Ngoja nipige kakibwagizo ka mwisho. Unadhani wewe ulideserve kuwa male songwriter of the year na sio best artist of the year? Kama nilijua. Unadhani ulideserve? Hapana. Why? Brother. Ulistahili, yani ulistahili kuwa mwandishi bora wa mwaka, aiza ulistahili kuwa muimbaji bora wa mwaka? Mimi unajua hayo maswali kidogo yanakuwa magumu kwangu. Unaona, mimi nastahili sehemu zote. Sawa. Yani sehemu zote nastahili kabisa. Yani kama wangenipa nini fresh, kama ningekosa fresh. Na maana niko poa, yes. Yani ni upo zako tu kwamba bwana mnanipeleka huko twende, amnipeleki. Mimi sina shida na mtu kwa sababu ya tuzo. Mimi najua tuzo ni kitu cha samani, lakini hakiwezi kikanikorofisha na wewe. Yani havina muda. Watoto wana akili yao. Sifa kwa Mungu mwana. Bwana, mtazamaji wa Michael Bella Media, make sure hizi story unazifikisha sehemu nyingine kwa washikaji wako 5 ambao unawakubali. Waambie kwamba Israeli tayari ameongea mambo ambayo ni ya muhimu
Kwa hiyo nawe sikiliza hapo kasema vipi, alafu sasa waambie waweke comment ili kwamba kila kitu kikae sawa. Unajua kutoa maoni, msanii anajua kabisa hapa ili oni linanihusu. Au haya maoni yananihusu, kwa hiyo natakiwa nifanye hivi na hivi na hivi. Hivyo yani tunakuwa tumetisha ile kinoma, lakini stories zimekuwa nyingi sana. Kikubwa ninachotaka kukumbusha ni kwamba hivi ile nyimbo yetu inaitwaje hii ambayo tumetoa? Haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi, ni nyimbo ya ndoa, iko kule YouTube. Tayari inafanya vizuri sana kule, ni audio. Nenda ukasikilize, mtu wa Mungu. Mimi naamini utabarikiwa sana. Mimi ni mtu na nusu. 2025 bado tunaendelea kushine na unaniona niko na G kwenye kamera. Bye bye. Mbela Media, we maximize your potential.